Yo. Jana nilienda kusema Matiang'i hafai kuongea kuhusu watu kushikwa Kenya hii. Kwa sababu yeye ndiye alishika watu wengi akiwa interior CS. Yeye ndiye alishika viongozi wengi wale walikuwa against serikali ya Uhuru Kenyatta. Watu walikula moto, watu walikasirika. Bwana, wacheni kuweka emotions. Matiang'i ni mtu ameingia kwa siasa kuweka wanasiasa wengine. Wacheni kuweka emotions, weka hii. Ndio jaribu kuona what's happening in our political arena. Anyway, hata ukiweka emotions, hiyo ni shida yako. Me, I don't care. As long as you don't feed me, you've never seen me knock at your door asking for any kind of help, hiyo ni shida yako. Anyway, sasa tukikuwa na conversation. Sasa, watu wa Uhuru Kenyatta wako kwa serikali ya William Ruto ni waine. When William Ruto reshuffled his cabinet, alileta watu wa Uhuru Kenyatta kwa serikali. Mutahi Kagwe, ule former health minister, akaleta William Kafogo ndani, mtu wa Jubilee, akaleta Lee Kinyanjui, former Nakuru governor. Huyo ni mtu wa Jubilee, mtu wa Uhuru Muigai Kenyatta. The fourth person, Muriithi Ndiritu, ule alikuwa former Laikipia governor. Akaingiza watu wa Raila Odinga kwa serikali. Akaweka John Mbadi, akaweka Opiyo Wandayi, akaweka Oparanya, Joho, na ule mama mwenye alipewa Attorney General. So, Azimio nusu ishachukuliwa iko kwa serikali. Kama watu wa Uhuru Kenyatta wanakaa kwa cabinet ya William Ruto ni watatu, Lee Kinyanjui, Kafogo na Mutahi Kagwe. Mbona Matiang'i asikue ni mtu wa Uhuru Kenyatta decoy ya kusplit vote ya opposition hapa nje? So indirectly Matiang'i is in government. Ukitumia akili yako ama macho, Matiang'i is in government. Because how can Uhuru's people be in government sitting in the cabinet ya William Ruto? Interests za Uhuru ziko well taken care of kwa hii serikali ya William Ruto, za Raila Odinga the same, alafu ikuwe ati Matiang'i hayuko kwa serikali. Tell me how. Na yeye ni mtu wa Jubilee. How is that possible? Anyway, mimi kitu najaribu kusema ni hii. Na sipingi Matiang'i. Kitu najaribu kusema ni hii. Hatutaki tufuate Matiang'i, kumbe ni plan wako nayo, wako kwa serikali indirect, wafike huko mbele, akishapigiwa kura, sasa pale mbele William Ruto amuite kwa serikali, tena turudi kwa hiyo serikali ya William Ruto. Hiyo ndio ujinga hatutaki. Kama Matiang'i ako serious, anaenda kwa ballot, angechukua chama yake. Hakuna presidential candidate ashawaenda kwa ballot na chama ya mtu mwingine. It has never happened. Maybe this will be the first time, na tunangoja kuona how it unfolds. Because sijaiona. Wewe kama umeona labda utuambie. Mimi I have never seen. I don't know the reason Matiang'i never picked his own party aende nayo kwa ballot. Ndio tujue how serious he is. Even when Matiang'i speaks against the government of William Ruto, look at his body language. Muangalie vizuri. Ndio ujue huyu jamaa ni kadiko tu kamewekwa hapo, aende pale Jubilee split vote ya Wakikuyu, juu kutakuwa na mrengo ya Jubilee na DCP ikipigania kura za Mount Kenya. Na headache ya William Ruto ni Mount Kenya. So how does William Ruto split the Mount Kenya vote? Ni kuweka Matiang'i hapo juu Wakikuyu walionekana kidogo wanataka kupenda Matiang'i. Waekee Matiang'i adikoi. Wampigie kura kidogo, they split their vote, na William Ruto atarudi 2 term. Nyinyi wale mnakataa 2 term, Matiang'i ako hapo kufacilitate 2 term vizuri. You will tell me, tutaongea after 2027, we shall have this conversation. Kama Matiang'i hata ingia kwa serikali after 2027, we shall have this conversation. Yes, I'm out.